Naam, je, wakumbuka kisa cha Sonko Osinya na nduguye Gift Osinya miaka 7 iliyopita? Ni kisa cha shambulio la kigaidi kilichoacha watoto hao bila mama huko Likoni, kaunti ya Mombasa. Ila sasa Gift na familia yake mpya aliyekuwa gavana Mike Mbuvi Sonko ina kila sababu ya kusahau ya kale kwa kusherehekea ushindi wa Gift kwenye mtihani wa KCSE baada ya kukuangura alama ya bahasi. Frida Mwaka alimtembelea kijana Gift nyumbani kwao. Hii hapa taarifa. Alasiri, baada ya matangazo ya mtihani wa KCSE, aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Sonko ni mmoja wa wale waliojitosa mitandaoni kutoa pongezi kwa wapendo wao. Ila kwake pongezi hizi zilimwendea mwanawe Gift Osinya, aliibuka na alama ya bahasi au kipenda B minus kutoka shule upili ya Lenana. Mimi nilituma index yangu na hiyo code tulipewa. Nilijaribu kama mara 5 inakataa. Chapisho la Sonko liliibua kumbukumbu nzito za mwaka 2014. Gift Osinya pamoja na kakae Sonko Osinya waligonga vichwa vya habari pale magaidi walipovamia kanisa la Joy in Jesus International Ministry mjini Likoni na kuyachukua maisha ya mama yao. Kitambo nilikuwa nikiona, sababu tunajua kuna hiyo the flashback inatokea like saa, lakini siku hizi nimezoea. Baby Satrin akisalia na majeraha kichwani kutokana na risasi iliyotua na kukwama ndani. Sonko pamoja na jamii yake wakawapa watoto hao wawili makao ya kudumu. Tunampata Gift nyumbani kwao hapa jini Nairobi akitia zoezi. Baadaye anajitosa katika gari aina ya Mercedes convertible alinunuliwa na babake mlezi Mike Sonko. Yuko gym, yu drive gari. Na gari ni birthday gift nilipewa last year na baba yangu. Gift si mwingi wa maneno, ila mwingi wa kumbukumbu za aliyojiri mwaka 2014. Tukio analokiri limechangia ari na bidii yake masomoni. Kiona hiyo picha najikumbusha penye nimetoka. Najua huko nje maisha ni tricky. Sasa pia mimi nataka kusaidiana. Gift ambaye ni kati ya wanafunzi 144,000 watakaojiunga na vyuo vikuu nchini, azma yake kuu ikiwa ni najia kujiunga na chuo kikuu cha USIU ambapo nitasomea engineering. Na kwa kuwa apatae hakosi la kusema, wanaosoma ndio wanaosoma wangangane na wasome kwa bidii, sababu masomo ndio kila kitu. Maisha huja na majira. Leo ni mvua, kesho ni jua. Ndio taswira kamili ya maisha yake Gift Osinya. Lakini licha changamoto zote alizopitia maishani, kwake elimu haiteketei. Frida Mwaka, NTV, Nairobi.